usimamizi wa uchaguzi huu, waheshimiwa viongozi ngazi ya mkoa, makamisa wetu, wanahabari wote, waheshimiwa sana wapendwa wajumbe wa mkutano huu. Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuwepo siku ya leo, lakini kubwa sana ni pale Mungu alipojalia kushika nafasi hii. Niwapongeze wote kwa kutumia haki yenu ya msingi kupiga kura kwa uhuru na hatimaye mtapata viongozi wa leo. Mungu awabariki sana. Niwatakie kila la heri katika shughuli zenu za kila siku, lakini hasa katika kukijenga chama. Naomba tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa na umoja, lakini kubwa sana tuendelee kufanya kazi za chama kwa uaminifu. Leo sitakuwa na mengi, nimpongeze msimamizi kwa uchaguzi huu, lakini pia nipongeze wasimamizi au katibu wangu. Makatibu, hongereni sana kwa kusimamia. Leo hii sio nafasi nzuri ya kuzungumza, kwa kuwa ipo siku ambayo kama jumuiya itakuwa mia. Naomba niishie hapo, niwatakie kila la heri wale wanaosafiri. Mungu awabariki, mkafiki salama majumbani. Baada ya kusema hayo, kikao ndio maana nimesema leo sio siku yako ya kuzungumza.